Hallelujah and praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe popote pale ulipo mpendwa. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni matumaini yangu ya kwamba Bwana amekulinda na umuzima. Na Yesu ni Bwana. Hallelujah. Sitaki ni chukue muda mwingi. Nataka nikaweze kwenda moja kwa moja katika neno la siku hii ya leo. Na leo nataka tukaweze kuongea kuhusu kumhusisha Mungu. Sijui kama huwa unamuhusisha Mungu katika mambo yako, lakini ningependa ya kwamba leo tukaangalie neno hili ambalo ni la kumuhusisha Mungu. Ni kwa sababu katika maisha haya ambayo tunaishi, tunamuhitaji Mungu mpendwa na tunamutegemea Mungu. Biblia huwa inasema ya kwamba tu ni wapumbavu ambao huwa wanasema ya kwamba hakuna Mungu. Wapumbavu tu peke yao, hao ndio huwa wanasema ya kwamba hakuna Mungu. Na kwa hivyo kama kweli unajua kwamba Mungu yupo, basi hatuwezi tukaishi bila yeye. Tunahitaji tukaweze kumhusisha katika mambo yetu, na hilo ndilo neno ambalo Bwana amenipa ili tukaweze kunena pamoja na wewe, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kwa hiyo nataka nikaweze kusoma kitabu hiki cha Kutoka 33, na tunaanza mstari wa 12. Na ili tuteremuke kidogo. Na Biblia inasema kwamba Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe huku nijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata mema mbele zangu. Basi sasa na kuomba ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako ukumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako nami na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili, nitamurehemu yeye nitakaye murehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitakapokuwa nimekwisha kupita, nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu Musa, na hapa kuna maneno Musa wanayo yaongea na mtu na Mungu, kwa sababu kama vile tunavyojua Musa alikuwa ni rafiki wa Mungu na Musa alikuwa ni rafiki ya Mungu. Na tangu wakati ule wa Musa hatujapata mtu mwingine ambaye anaongea uso kwa uso na Mungu, kwa sababu mtu yule ambaye alikuwa ni Musa alikuwa anaongea na Mungu kama vile tunavyoongea na wewe, ama kama vile huwa unavyoongea na rafiki yako. Na kwa hiyo Musa hapa tunaona ya kwamba kuna maneno Mungu ambayo anamwambia. Na Bwana anamwambia, akamwambia Musa, Bwana akamwambia, angalia wewe waniambia. Haya, sasa huyu ni Musa ambaye anamjibu Mungu. Anamwambia Bwana ya kwamba angalia sasa wewe Bwana unaniambia sasa wachukue watu hawa, nawe huku nijulisha nani utakaye mtuma pamoja nami, walakini umesema najua
jina lako nawe ni umepata neema mbele zangu. Jina la Bwana, praise the name of the living God. Musa hapa anaongea na Mungu. Na nataka ujue ya kwamba mpendwa, hii ni safari ya wana wa Israeli, kwa sababu ukisoma maandiko ya Biblia inasema kwamba Bwana akanena na Musa akamwambia, haya ondokeni, tokeni hapa, wewe na hao watu ulio waleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi iliyo nchi hiyo niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza tamfukuza Mkanani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Muyebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda. Nataka usikie hii, kwa maana sasa shida ya Musa sasa imeanza hapa. Ingawa Bwana anamwambia nitatuma malaika awatangulie, ingawa Bwana anamwambia Musa mtumishi wake nitakutumia malaika akawatangulie, lakini bado Musa anasikia ya kwamba anamhitaji Mungu katika hiyo safari. Hamhitaji malaika, anamhitaji Mungu katika hiyo safari yake ya kuondoka pale na kuelekea katika nchi ya Kanani. Sababu tunaona ya kwamba Bwana anamwambia sasa wakati umefika, ondokeni hapa, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi niliyowaapia baba zenu. Na Bwana hapa anamwambia Musa kwamba kwa sababu hiyo mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisije nikawaangamiza ninyi katika njia. Nisije nikawaangamiza. Sababu Mungu wetu na alikuwa amekaa na watu hawa, na watu hawa walikuwa ni watu ambao walikuwa na shida mingi, kama vile mimi na wewe tulivyo na matatizo mengi. Sababu watu hawa Bwana alikuwa amewafanyia miujiza mingi na mkono wake kupitia Musa. Bwana akatengeneza njia pale jangwani. Lakini kile kitu huwa kinanitia hofu ni kwa sababu mpendwa, watu hawa wana wa Israeli, ingawa walikuwa wameona ishara na miujiza zikitendeka pale Misri, ingawa waliona mkono wa Mungu ukipiga Farao na serikali yake, ama kupiga Farao na pale Misri kote, na mkono wa Mungu ukawa hodari sana pale Misri, na kwa sababu ya mtumishi wake Musa ili akafanya kazi kubwa Mungu kuwaokoa wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa, ili waende nchi ile aliyoahidia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ingawa watu hawa waliona mambo makubwa ambayo Bwana aliwatendea. Tukirudi nyuma kidogo, tunaona ya kwamba pale walipotoka Farao aliwafuata, na walipofika pale katika bahari ya Shamu, basi kukawa hakuna njia, na kule nyuma yao maadui wakawa ni wengi. Na kwa sababu hiyo Bwana akaingilia kati ili akaweze kuwaokoa. Na tukisoma neno la Mungu tunaona ya kwamba Farao na farasi wake walimalizikia pale majini, na wale watu wakavuka pale katika bahari ya Shamu. Hallelujah. Wakavuka katika bahari ya Shamu, mkono wa Mungu ukiwa juu ya maisha yao. Lakini walipovuka na wakavuka ngambo ile ingine, wakamsifu Mungu ni kwa sababu ya muujiza huo. Lakini baada ya kukaa kidogo wakaja wakasahau. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wananungunika. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamnungikia Musa, wanamnungikia Mungu. Njaa ikija wanamwambia Musa, ni afadhali ungetuchukua utupeleke, afadhali ungetuchukua kutotoa kule Misri. Ni kwa sababu ingawa kule tulikuwa katika nchi ya utumwa, lakini tulikuwa tunakula na tunashiba. Kwa nini utulete tufie hapa jangwani? Walikuwa ni watu ambao mioyo yao ilikuwa haina shukurani. Mioyo yao ilikuwa wakati wote ni mioyo ya kunungunika. Na mpendwa, Mungu hapendi mtu ambaye anakaa akinungunika. Mungu huwa hafurahishwi na roho hiyo ambayo huwa inanungunika, ya kwamba ukikosa kitu leo unanungunika. Bwana akikutendea kesho unamshukuru, lakini kesho yake kutwa ukikosa kitu kingine unaanza kumnungunikia Bwana. Basi hii roho ya manunguniko
huwa haiko pamoja na Mungu, na Mungu huwa hafurahishwi nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hiyo wakaendelea kunugunika, na kumbe kunugunika kule kwao kulikuwa kunafikia Mungu akiwa mbinguni. So Bwana alipokuwa anaangalia mambo yale ambayo amewafanyia wana wa Israeli, na wanapoendelea kunugunika Bwana anakasirika. Na sasa hapa ndipo anamwambia Musa awachukue wakwe waende, awachukue waende ile nchi ambayo aliwaahidia, sababu alikuwa amefika mahali pale na wakakita kambi mahali pale. Lakini sasa Mungu akaja akamwambia mtumishi wake, sasa Musa, nataka watu hawa wachukue na ukawapeleka katika nchi niliyowaahidia baba zao. Ni kwa sababu mimi ni Mungu ambaye huwa ninatimiza ahadi, mimi ni Mungu ambaye huwa ninakumbuka agano. Basi Mungu akakumbuka agano lile alilokuwa ameagana na Ibrahimu mtumishi wake, ya kwamba uzao wake utachukuliwa na utakuwa mateka katika nchi ya ugeni kwa muda wa miaka 400, lakini baadaye nitakuja na kuwanasua, baadaye nitakuja na kuwaokoa. Na Bwana akaja akawaokoa. Sasa tunaona ya kwamba wametoka Misri na safari yao ya kuelekea Kanani imeanza. Na hapa ndipo sasa Bwana anamwambia Musa, mimi sitaandamana pamoja na nyinyi, ni kwa sababu ninyi ni watu wa mioyo migumu, nyinyi ni watu ambao mnakaa mkinikasirisha, nyinyi ni watu ambao ramakayanto, nyinyi ni watu ambao mnakaa mkiniudhi. Wakati tuko njiani, haleluya, wakati mnapokuwa barabarani ama mnapokuwa njiani mkielekea, yale manunguniko mko nayo yananikasirisha. Na kwa hiyo, kwa sababu sitaki niwaangamizie njiani, sitaki niwaangamize kabla hamujafika pale nilipoahidia Mungu, nilipomwaahidia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu sitaki nikasirike na nyinyi nikiwa njiani ili nikaweze kuangamiza. Hapo ndipo Bwana akamwambia Musa, nitamtuma malaika wangu ili akawatangulie, nitamtuma malaika wangu ili akawaongoze. Lakini ingawa Musa alikuwa ameona ishara nyingi ambazo Bwana alikuwa ametenda na mkono wake, ingawa Musa alikuwa ameona mambo mengi ambayo Bwana alikuwa ameyatenda, lakini kila ninachokishukuru Mungu ni kwa sababu ya Musa. Musa hakufika mahali akamzoea Mungu. Musa hakufika mahali, mpendwa, akamzoea Mungu. Oh, haleluya. Unajua siku hizi ambazo tunazoishi wapendwa, tunamzoea Mungu. Bwana akikufanyia muujiza kidogo, ukimwombea mtu akipokea uzima, kama alikuwa ni mgonjwa, kama mtu alikuwa amegojeka, wewe unaanza kujiinua, unajaa kila mahali katika mitandao ili wanadamu wakaone ya kwamba sasa wewe umekuwa mtu ambaye anafanya miujiza. Lakini Musa hakuwa na hiyo roho. Roho ya Musa ilikuwa ni roho ya kunyenyekea. Roho ya Musa ilikuwa ni roho ya kubujika mbele za Bwana. Ingawa alikuwa na hasira Musa, ingawa alikuwa anakasirika, lakini roho yake ilikuwa ni roho ya kunyenyekea, sababu tunaona wakati mwingine anakasirika na pia Mungu naye anakasirika. Na Mungu akikasirika, Musa anamwambia Bwana, ninakusihi usiwamalize watu hawa, ni kwa sababu ukiwamaliza mataifa watasema uliwatoa kule Misri ili ukaweze kuja kuangamiza. Usiwaangamize watu hawa, ni kwa sababu ukiwaangamiza mataifa watasema wewe hauna nguvu. Haleluya. Musa hakumzoea Mungu. Hapo ndipo nataka mpendwa tukaweze kuelewana. Musa hakuna siku ilifika akamzoea Mungu. Ingawa ishara zilikuwa zimefanyika, ingawa Mungu alikuwa amezifanya miujiza mingi pale Misri, hata kupiga Farao na mapigo 10, ingawa mambo mengi alikuwa ametendeka pale Misri na watu wakaona mambo makubwa, watu wakaona miujiza ikifanyika pale Misri na mkono wa mtumishi wa Mungu, na mkono wa Mungu kupitia Musa, lakini Musa hakumzoea Mungu. Anamwambiaje Musa? Anamwambiaje Mungu Musa? Anamwambia kwamba Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe unaniambia nichukue watu hawa twende, lakini bado haujaniambia tunaenda na nani. Jina la Bwana libarikiwe. Neno hilo ni neno nzito, ya kwamba Bwana umeniambia nichukue watu hawa twende, lakini bado sijaridhika, lakini bado haujaniambia. Oh, haleluya. Angalia, wewe unaniambia wachukue watu hawa, nawe huku nijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua kwa jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa na kuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako na ukatukumbuke, ukakumbuke ya kwamba taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana akamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
nawe utapata raha. Mpendwa, unahitajika katika maisha yako ukamukabidhi Mungu ama ukamuhusishe Bwana katika yale mambo ambayo unayafanya. Hatuwezi tukaenenda bila kuenenda pamoja na Mungu. Musa alijua siri moja ya kwamba atakapotembea Mungu akiwa pamoja na yeye, Mungu akiwa hayuko pamoja na yeye, Musa alijua siri moja, atakapoanza hiyo safari Mungu kama hayuko pamoja na yeye, kuna mambo yatafanyika kule njiani na hatakuwa na mtu wa kumsaidia. Kuna mambo yatatendeka kule barabarani na Musa hatakuwa na msaada. Kwa hiyo Bwana akamudhibitishia ya kwamba uso wake utakwenda pamoja naye, naye atampa raha kule njiani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akamwambia Musa, nitakupa raha. Mpendwa, unapomkabidhi Mungu na unapomhusisha Bwana katika mambo yako na unapokuwa katika maisha haya ambayo tunaishi na kumhusisha Mungu katika mambo yote, maisha yako yanakuwa ni maisha ya raha. Maisha yako yanakuwa ni maisha ambayo si ya kusumbuka. Unapoanza safari zako inahitajika umhusishe Mungu. Unapoanza biashara zako inahitajika umhusishe Mungu. Unapoanza ndoa yako inahitajika umhusishe Mungu. Katika mpango wote ule ambao unahitajika kuanza wewe, inahitajika ukamhusishe Mungu. Ni kwa sababu haujui baada ya kuanza hiyo safari. Haleluya. Hata watu wengine unapopanda gari na kwenda kwenye unaenda, hawanaga wakati wa kumwambia Bwana, sasa nimeanza safari niongoze. Hawanaga wakati hata dakika moja ya kufunga macho na kumwambia Bwana, angalia hili ni gari ambalo limetengenezwa na mikono ya mwanadamu, na kule barabarani ninakokwenda sikujui, ninaomba Bwana ukanilinde. Katika safari hii nikifika nitakushukuru. Praise the name of the living God. Bwana akamwambia Musa, basi uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mpendwa, hawezi ukafanya mambo peke yako. Hawezi ukatembea peke yako. Unahitajika kutembea pamoja na Mungu. Katika maisha yako mpendwa, unahitajika kutembea na pamoja na Mungu. Ni kwa sababu dunia hii iko na mambo mengi. Dunia hii iko na mambo mengi. Angalia, Bwana anamwambia Musa, sitaki niende pamoja na nyinyi. Ni kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, ili nisije nikakasirika njiani nikawaangamiza. Lakini Musa anamwambia Bwana, kama haunidhibitishi ni nani tunayekwenda pamoja naye, hapa hatutoki na hawa watu. Haleluya. Bwana akamwambia Musa, nitakupa raha njiani. Pendwa, kama unataka raha katika maisha haya ni ukaweze kumpenda Bwana. Kama unataka raha katika maisha yako ni ukaweze kumhusisha Mungu katika mambo yale ambayo unayafanya. Sababu leo tunajiona, lakini kesho hatujui itakuwa inakaa namna gani. Leo tunaelewa vile kulivyo, lakini kesho hatujui vile mambo yatakavyokuwa. Kwa hivyo ni vyema ukiamuka unamwambia Bwana, tafadhali Mungu unilinde na siku ya leo, kwa sababu mambo wapendwa ni mengi ambayo yanawakumba watakatifu na watu wenye dhambi. Mambo katika ulimwengu huu ni mengi ambayo yanawakuta watu wa Mungu, na kwa hiyo ni vyema ukaendelee kumuhusisha Mungu katika mambo yako ambayo unafanya. Haleluya. Sijui kama wewe huwa unaanza mambo kabla haujamhusisha Mungu. Hakuna hatari iliyo kubwa zaidi ya hiyo. Mpendwa, unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu katika maisha yako. Hawezi ukafaulu pasipokuwa na Mungu. Ndio, umesoma, ndio, uko na pesa, ndio, wewe ni tajiri, ndio, una jina kubwa, ndio, lakini hawezi ukafaulu pasipokuwa na msaada wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji tukamhusishe Jehova. Musa akamhusisha Mungu katika mambo haya. Musa, Bwana angemwambia ondoka na aende, kwa sababu alikuwa anajua kule mbeleni Bwana ametenda. Bwana amepigana na Mkanani, Bwana atapigana na Muhiti, Bwana atapigana na Mwaroni na Mwamoni. Lakini Musa hakumzoea Mungu. Haleluya. Musa hakumzoea. Ingawa Musa alikuwa ni rafiki ya Mungu na walikuwa naongea uso kwa uso na Jehova, lakini Musa hakumzoea Mungu. Akamwambia Bwana, hapa hatutoki. Usiponidhibitishia ni nani atakaye kwenda pamoja nasi? Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nitakujua, nami nakujua kwa jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Unataka kuniambia Musa kabla ya haya mambo, unataka kuniambia Musa alikuwa Bwana haja
muonyeshe utukufu wake. Kwa nini sasa aombe tena utukufu? Kwa nini Musa anamwambia unionyeshe neema yako katika mambo haya? Unionyeshe Bwana, ninakusihi. Haleluya. Bwana akamwambia nitalifanya neno hilo hilo ulilonena, kwa maana umepata neema. Mpendwa, umepata neema. Musa alikuwa anahitaji hiyo neema katika safari yake ya kuelekea Kanaani. Musa alijua hataweza kutoboa akimwacha Mungu. Na kwa hiyo ni bora alijua ni kwamba ni lazima angemwambia Bwana watembee sawa sawa. Ni lazima angemwambia Bwana watembee sawa sawa. Ili kule njiani kukiwa na mashimo. Ili kule njiani adui akiwainukia. Musa anamwambia Bwana, angalia, huyu ni adui na mimi siwezani na yeye. Ninakuomba Bwana utupiganie ili safari yetu ikaweze kuwa laini na ya rahisi. Pendwa, muhusishe Mungu katika mambo yako. Wacha kufanya mambo ukiwa peke yako. Sifanya mambo na uzoefu, sababu umezoea kuyafanya. Tamka siku moja ushangae. Jina la Bwana libarikiwe. Ukaweze kumpenda Mungu na ukaweze kuelewa hauwezi ukafanya Bwana asipokuwa na wewe. Hata katika safari yetu ya kwenda mji wa mbinguni, hatuwezi tukaenenda tusipokaa karibu na Mungu. Majaribu ni mengi, na dunia hii tulio ni dunia ambayo imejaa adui. Ni dunia ambayo shetani anainuka usiku na mchana. Ni dunia ambayo majaribu ni mengi. Mpendwa, si ukae kama Musa. Mwambie Bwana, jambo hili kama hauko hapa sitolifanya. Jambo hili Bwana, kama hauko pamoja nami sitalianza. Nataka ukanidhibitishie. Jina la Bwana libarikiwe. Kule tulikolelewa sisi, tulikuwa kuna wazee walikuwa ni waombaji. Na wazee wale walikuwa wanaomba mpaka Bwana anawaongelesha, mpaka Bwana anawanenea, mpaka Bwana anawadhibitishia ya kwamba jambo hilo liko sawa. Hata kama ni vijana wanataka kuoa na kuolewa, wale wazee wakienda mbele za Bwana ni kwa sababu ya hizo shughuli, wanasimamisha mambo yote, wanataka kujua direction ya Mungu kama hilo jambo liko sawa. Na Bwana anawaambia kama liko sawa ama haliko sawa. Na Bwana akiwaambia haliko sawa, wanaachana nalo na wanaenda wanaongelesha wale vijana. Na kama liko sawa, ina proceed na mambo yote yanakuwa yako sababu. Mpendwa, muhusishe Mungu. Muhusishe Mungu katika maisha yako, na utaona raha. Bwana anamwambia Musa, nitakupa raha njiani. Ndiyo, Bwana anamwambia Musa, nitakupa wewe raha kule njiani. Pendwa, kama unataka maisha yako yabadilike, anza kumuhusisha Mungu katika mambo yako. Anza kumwambia Bwana, nataka kutembea na wewe Mungu. Anza kumwambia Bwana, nataka kutembea pamoja na wewe. Anza kumwambia Bwana, siwezi bila wewe, nataka kutembea pamoja na wewe Bwana. Unaanza kumwambia Bwana, ninakuomba ukaandamane pamoja nami na usiniache katika safari hii ni nzito. Unamwambia Bwana, katika safari hii ni ngumu, Bwana usiniache, Bwana usinipungukie, Bwana ninakusihi ya kwamba ukaandamane pamoja nami. Bwana ninakuomba nikatembee pamoja na wewe, ni kwa sababu peke yangu sitoweza. Mambo ni mazito, shetani na adui wako njiani, mambo ni mengi ambayo yamenizunguka, mipango ni mingi ambayo inapangwa kinyume na maisha yangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya jamii yangu, maisha ya ndoa yangu, maisha ya kazi yangu, sababu shetani yuko kazini. Na kwa sababu hiyo, kitakacho kusaidia wewe kushinda ni ukatembee pamoja na Bwana. Haleluya. Ni ukatembee pamoja na Mungu. Sababu utakapomhusisha Bwana, yeye naye ataingilia kati. Sasa Bwana atachukua control. Utakapomhusisha Bwana, Mungu atachukua usukani. Na kama Bwana atachukua usukani, sasa kila kitu kitakuwa sababa. Jina la Bwana ibarikiwe. Mtu mmoja akaimba wimbo akasema kwamba Yesu aliho maundu mathiaga wega. Yesu aliho maundu mothe mathiaga wega. Yesu aliho gotiro ndothukaga. Yesu aliho maundu mothe mathiaga wega. In Jesus name. Kwa hivyo mpendwa, chani kaweze kukuacha na neno hilo, na ili Bwana akaendelee kukubariki. Praise the name of the living God. Bwana aendelee kukubariki na kukuinua. Kama pengine ungependa namba yangu kwa sababu ya maombi, ni namba yangu ni 0721 480 922. Hiyo ndiyo namba yangu, na Bwana wetu ataendelea kukubariki. Ukihitaji msaada wa maombi,
ama msaada mwingine wote ule unaohusiana na Mungu, mimi nitakusaidia Bwana akinivezesha. Ninakupenda sana, uwe na wakati mwema. Tutakutana tu hapa wakati mwingine Bwana akitupa nafasi. Majina yangu ni mchungaji John Burton, na huduma na kanisa la New Life Worship Church International, na tuko Mwihoko upande wa Githurai. Shalom, hadi wakati huu mwingine neno litaendelea. Amen.